Kuna watu ambao waliopata nafasi ya kumgojea Bwana. Na katika hiyo hali ya kumgojea Bwana, wao hawakuingia katika confusion. Wengine waliepushwa katika vita. Wengine waliepushwa katika magonjwa. Kwa sababu walipata nafasi ya kumgojelea Bwana. Wote waliomgojea Bwana walisikia sauti ya Bwana. Aidha wengine walipatiwa new formulas za kufanya mambo, njia ya kutokea baada ya majaribu makubwa. In waiting the Lord, kuna kitu ambacho tunasema ni kusikia sauti ya Bwana. Na ukumbuke ya kwamba kusikia sauti ya Bwana ni ya muhimu sana katika maisha haya. Tuna miezi mingi, tuko January, tutafika mpaka December. Mungu atatupatia hizo siku zote, 365, you know, days. God will give us each and every day. Lakini ni vizuri upate nafasi ya kusikia sauti ya Bwana. Wale wamgojeao Bwana huwa wanasikia sauti, sauti ya Bwana. Na hiyo sauti ya Bwana, neno la Bwana linasema ya kwamba huwa inaleta mwelekeo, inaleta faida. Hata neno la Bwana linasema si sauti ya Bwana ni kuu sana, ni kama maji mengi. Si sauti ya Bwana ina uwezo mkubwa, inavunja vunja mierezi ya Lebanoni. Ikimaanisha tukimgojea Bwana na tusikie sauti yake, hata kama huku mbele kuna mierezi ya Lebanoni, lazima ikavunja vunjwe. Hata kama kuna milima, sauti ya Bwana upasua mpaka milima. Ningetaka nikueleze ya kwamba pata nafasi ya kumgojea Bwana, sikia sauti yake, maana hiyo sauti itakuelekeza katika ushindi. Hiyo sauti itakuelekeza katika faida. Sauti ya Bwana mwaka huu haitakuelekeza katika hasara, kwa sababu Mungu hajatupangia hasara katika mwaka huu. Neno lake linasema ya kwamba for I know the plans that I have for you to give you a hope and a future. Maana ninajua ninajua mpango nilio nao juu ya maisha yenu, maisha yako ya kibinafsi, maisha ya jamii yako. Sio mpango wa kuleta hasara, lakini ni mpango wa kutupatia faida katika haya maisha. Kumbuka ya kwamba this life is not a punishment. Mungu hakutuumba ili tukaweze kugairi na kupitia kwenye mambo ambayo ni mazito. Alituumba akiwa na mpango. Ametupatia mwaka wa 2021 akiwa na mpango mwema juu ya maisha yetu.